Da, ila kubeti. Yaani mwanangu kubeti. Acha tu mwanangu. Sijui kama atanielewa mwanangu. Yaani kitimu cha ajabu kimenichapa. Ngani tena hiyo? Vipi? Mechi imeisha. Kwa hiyo tuna sio mmoja. Kwa hiyo zaidi ya moja. Kwa hiyo simu ushawekeza? Au uliwekeza na nani? Uliwekeza nani? Nani? Nilisema nikusema. Endelea. Oya, siondoke huyu. Anaondoka. Huyu naye.